ni kama sheria. Ni kitu amezoea, alifanya na Moi, akafanya na Kibaki, akafanya na Mheshimiwa Uhuru. Inaonekana ni kitu amezoea na ndio hiyo anatafuta. Sasa ile shida iko. Tukisema waongee na Mheshimiwa Rais, Bwana Raila ataitisha serikali kama kawaida. Sema aingizwe kwa serikali. Na ndio nauliza, sasa kazi ya uchaguzi itakuwa gani? Si basi tuwe tukigawanya serikali, ukifundisha mtoto vile olayavyo mtoto ndio akuavyo. Tukionyesha watoto wetu na watu wetu ati hakuna haja ya kupigania uchaguzi, wewe goja tu ukishindwa utoe fujo utapatiwa nusu ya serikali. Mimi nafikiri hiyo si mzuri, lakini tukiwa wazee sisi tunaona huzuni kwa sababu ile watu wanaumia sasa ni watoto na akina mama. Na ningeuliza wanasiasa wawache kujipenda kwa sababu hiyo mtu tunamjua.